Ngao and Bishop Mosoti to lead us in prayer. Karibu Shehe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام يا الله يا الرحمن يا الرحيم يا ملك القدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا حنان يا منان نسألك يا الله ولتي كينيا بركة nyingi na amani nyingi wakati huu ambao ya Allah tuelekea kwa uchaguzi mkuu. Tukushukuru ya Allah kwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya umemuongoza na ukamgusa pamoja na serikali yake, na wakaamua rais mwingine wa Jamhuri ya Kenya ni mzee wetu Raila Amolo Odinga. Tuajua ya Allah haya ni mapenzi yako. Uhuru Kenyatta asingetamka haya bila mapenzi yako. Basi tukuomba ya Allah Jamhuri yote ya Kenya iunge mkono endorsement hiyo ya juzi, na mwezi wa nane ya Allah Raila Amolo Odinga ashinde kura nyingi zaidi na aunde serikali ya Kenya. Ya Allah, ya Hanan, ya Mannan, tukuomba mbariki Rais Uhuru Kenyatta kwa uamuzi huu. Baraza lake la mawaziri, baraza la magavana, baraza la senators, women reps na kila kiongozi ya Allah. Ya Allah, tunakuomba grupu ni mbili ya Allah. Kuna grupu hii ya Raila Amolo Odinga ambayo ni corruption free, haina ufisadi. Kuna grupu nyingine ya Allah ni wafisadi. Na wao wamesema kwenye Qur'ani, inna Allah la yuhibbul mufsidina, Mwenyezi Mungu hapendi wafisadi. Basi tunakuomba ya Allah wale wafisadi usiwape mamlaka. Tuakuomba ya Allah wale mafisadi usiwape mamlaka. Tuakuomba ya Allah, ya Hananu, ya Mannanu, ya Jabbaru, anta ala kulli shay'in qadir. Nasaluka ya Allah wale mafisadi usiwape uongozi. Uongozi mpatie baba yetu, mzee wetu Raila Amolo Odinga. Bariki jeshi la nchi kule Somalia, walinde ndugu zetu Somalia na yule adui al-Shababu. Bariki jeshi la nchi, polisi na kila kiongozi, bariki ya Allah. Tuakuomba ya Allah kwa kutukufu, basi tubariki na tukubalie rehema na amani zimshikie mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Walhamdulillah rabbil alamin, amen. As we continue praying, I want to read a verse, then I pray.